Reka jijiga. Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuzifuata habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia. Wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa. Tunawatakia tena jioni njema ya siku ya leo lundi le 6 avril 2026 na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Taarifa ambazo tumewaletea jioni ya leo moja kwa moja tutawapeleka kwenye uwanja wa vita tuwaambie habari za kweli kutoka kulinye de front. Habari za jioni ya leo tutazianzia katika maeneo ya Kabare kwenye AFC M23 ilijiondoa maeneo tofauti mkiwemo eneo ya Chirunga kwenye AFC M23 ilijiondoa na pre kuondoka kwao population wakaanza kabisa kusherekea hayo. Video ziko hapo kabisa, mtazifuata 5 kwa 5, tutawaambia mengi kuhusu hayo. Habari zingine ambazo tumewaletea moja kwa moja tutawaambia kuhusu wazalendo ambao baada ya siku chache na wamefungula route nationale numero 5 ili wa motare wa taksimene wapitie ile njia wanaotoka Uvira kwenda Kamanyola, wanaotoka Kamanyola kwenda Uvira, donc kabisa waanze kupitia ile route. Wako nasema kwamba kuko maprobleme zenye wako nakutana nazo za kushambuliwa kila mara na wanajeshi wa M23 wakati wako kupatrui. Tutawaambia mengi ya matatizo ambayo walisema wako nakutana nayo, video iko pale, mtaifuata kabisa. Zingine habari ambazo tumewaletea tutawapeleka mteritoire ya Kalehe kwenye mnajua siku ya jana kuliripotiwa mapigano makali. AFC M23 ilikuwa nayo mvita kuanzia maeneo ya Chambombo ambapo ilikuwa ikipigana na wazalendo wa yule General Mike wenyewe walikuwa wamerekipere Chambombo mkiwemo na eneo za Bishaka na eneo za Rutare. Baada ya mapigano hayo makali, matokeo yote kabisa ishatufikia. Tutakuja kuambia matokeo ya mapigano hayo. Kama kawaida mnaoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi basi kusubscribe, yani kujiabone, ili kukuwa naendelea kuzipata taarifa zetu zote kwa wakati. Muendelee kucomment na kuzilike habari hizi pia na mzisambaze kwa walio wengi ziwafikie. Msisahau kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp ambapo taarifa zetu zote mtakuwa mkizipata 5 kwa 5. Mjiunge nasi mkigusa hapo kwenye titre, pale chini ya titre mu description mtapata linki yetu, mguse kwenye linki hiyo mjiunge na WhatsApp yetu. Hapo habari zetu mtakuwa mkizipata 5 kwa 5. Kitu kenye na waomba kabisa ni kupartager hizi information, muzisambaze mu groupe ya WhatsApp, mashine WhatsApp, kwa media tofauti, ziwafikie wengi. Ile inakuwa kutuencourager, kucommenteni kama kawaida, mkitupa maoni yenu, kulike nako kabisa ni vizuri, ili kutuonesha kwamba taarifa zetu mko nazipenda. Kwetu TV yawaletea habari za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Usikose kipindi chetu cha asubuhi, mchana na magharibi, ili uelewe yanayojiri huko. Habari zetu za jioni ya leo kama kawaida tutazianzia kwenye ligne de front ambapo tutawapeleka moja kwa moja mu territoire ya Kabare kwenye wanajeshi wa AFC M23 walijiondoa maeneo tofauti mkiwemo eneo ya Chirunga.
Asubuhi ya leo mapema kulikucha na maeneo ya Chirunga hakuna wanajeshi wa AFC M23 ambao wako pale. Mamamezeo ambayo walikuwa na waisha ukipe katika eneo ya Chirunga kulikucha kabisa na hakuna presence yoyote wanajeshi wa AFC M23. Population wakajiuliza biko aye. Wakaanza sasa kufika mwa defense tofauti ya AFC M23 waende ona kwamba huenda walitoka muzile nyumba zenye walikuwa na wishaka zikamata wakaenda wote mwa defense. Kufika mwa defense yenye AFC M23 ilikuwa ishaka installe pale Chirunga, wakakutana hakuna wanajeshi hata mmoja. Kabla ya kuwafasilia mengi, mfuate video hiyo ambapo wakaji walikuwa wakifika kwenye wanajeshi wa AFC M23 walikuwa installe wakawakosa. Na hajala ça c'est chez les rois, ils ont déjà tout aboli, même la maison royale. Walishaenda bana bashaenda siku mingi tulicha alishaenda kabisa. Mungu we. Nadhani kwamba ile video ya kwanza mmeipata. Hapo ni Chirunga mu territoire ya Kabare. Mnaona kama population wako na waonisha kwenye AFC M23 walikuwa hawako na wanasema kwamba walishaenda waishaondoka pale. Habari tunazo kutoka katika eneo hiyo ni kwamba saa za usiku wa jana kuamkia asubuhi ya leo saa 9 saa 8 vile njo wanajeshi wa AFC M23 waliondoka muzile eneo. Apre kuondoka kwao wakaelekea kwenye mpaka kwa sasa hatujui walielekea wapi, waliondoka pale muile busiku wakaenda kwenye mpaka kwa sasa hakujajulikana kama walifanya redeployment wakaenda kujiinstalle kwingine kabisa. Hatujajua ni wapi ambapo walienda, waliondoka mwile eneo. Mpaka kwa sasa hakuna mwanajeshi mmoja wa AFC M23 ambaye iko pale, na wazalendo hawajafika pale eti wakamate ile eneo njoo wenyewe waikontrole. Na wakumbusha kwamba katika siku hizi AFC M23 walikuwa wakijiondoa mu maeneo tofauti mkiwemo maeneo ya Kipese kule Lubero, Kitombiro yenyewe walirudia kandani, maeneo ya Katondi, eneo mingi walikuwa na wako naondoka ndani mwalikale, waliachaka eneo ya Pete na Minjenzi kupitia ile ya Koro ya nani ya ile makubaliano ya amani yaliyosainiwa kati ya gouvernement ya Kongo na gouvernement ya Rwanda, ambapo walikuwa wakianza kuyatekeleza yale waliokubaliana kujiondoa katika maeneo tofauti ambayo wako ndani, kama na maeneo ya Chirunga bilikuwa ile ya Koro. Donc ile ya Koro kama njoo yenyewe iliacha wanaondoka pale, tutakuja kuyafahamu kabisa kutokana na jinsi AFC M23 huenda itatangaza ni kwa nini walitoka pale, ama baada ya kufanya uchunguzi tutajua walienda wapi, kama ni redeployment ama ni kurudia nyuma. Biote tutakuja kuvibambia baada ya kufanya uchunguzi kamili kuhusu hayo. Wanajeshi wa AFC M23 hawako preza maeneo
ya Chirunga pale Mukabare. Nadhani ya kwamba ile video mlifuata bi mkaona ya kwamba waishaenda na population wakawa wako wanasema ya kwamba hakuna mwanajeshi hata mmoja ambaye iko pale. Baada ya hayo yote sasa kufanyika, baada ya wakaji kuamka wakaona ya kwamba AFC M23 iko pale, njo wakaanza sasa kusherekea hayo, wakadunda, wakacheza, wakafurahia hayo, wakaanza kufanya kabisa mashow, wakaanza kusherekea hayo katika mabalabala, wako wakifurahi ya kwamba AFC M23 waliondoka pale. Video ndio ile wakati wakaji kabisa walikuwa wakisherekea hayo, kisema ya kwamba AFC M23 imeenda kabisa, donko wamekombolewa. Nadhani kwamba ile video nayo mmeiona, ni wakati AFC M23 ilikuwa imeondoka pale eneo ya Chirunga. AFC M23 population walisherekea hayo, wakasema ya kwamba ni vizuri kabisa wamekombolewa wale wanajeshi wa AFC M23 kwa kuwa wametoka pale. Wazalendo watakuja kupakipena FARDC mpaka kwa sasa nao hawajafika pale eti pakamate kama ilivyokuwa maeneo ya Pete na Minjenje na zile eneo za Kipese kule Molubeo. Mengi kuhusu hayo tutafahamu kutokana na muda. Tunaendelea kufanya uchunguzi kuhusu hayo, tujue walitoka pale wakaenda wapi, kama ni kurudia nyuma ama kama ni redeployment, kama ni strategy nyingine ambayo walifanya. Tutakuja kuyafahamu kabisa na tutayawaambia. Kwa sasa habari tunazo ni kwamba hawako pale na kwenye walielekea paka kwa sasa hakujajulikana. Hizo ndizo habari tunazo kutoka territoire ya Kabare, pale ni mo province ya Sud Kivu, eneo ya Chirunga. Kwa sasa AFC M23 ishaondoka ndani. Tunaendelea na taarifa zetu zingine, habari ambazo tumewaletea moja kwa moja tutawapeleka mo territoire ya Uvira. Territoire ya Uvira, mnajua après AFC M23 kujiondoka katika mji wa Uvira, wakaendelea kurudia nyuma mpaka wakasimamia Sange, kurudia maeneo ya Kamanyola, wakapa kontrole na wazalendo wakakamata Uvira, wakafika mpaka Kiliba kabisa, Runingo, katika eneo zinazo kuwa mbele ya Sange. Route nationale numero 5 ilifungwaka kabisa, kutokana na jinsi pande mbili wote walikuwa wakisema no, wanaotoka Uvira wakienda kwenye AFC M23 iko ni wasaliti. Wakasema no, ile haiwezekani. Wazalendo nao wakasema wanaotoka kwenye AFC M23 iko na kuingia pale kuko ndani wasaliti, SPO ya AFC M23 inaweza ikapitia pale. Kutokana na hayo njia ikafungwa. Population wa kule, wa motare, wa taximene na hata watu wengine swati wafanya biashara, uchuruzi na vingine vitu kupitia ile njia ili kuendelea kufanya biashara zao za kawaida. Ikakuwa sasa ikakuwa oblige wazalendo wafungule njia na AFC M23 ifungule njia ili maisha ya wakaji wale wachuruzi wa taximene wa motari waanze kufanya kazi zao za kawaida, maisha iendelee. Après kufunguliwa kwa ile njia sasa, wazalendo walikutana na probleme pale ambayo walisema wakiwa na wako naambia serikali ya Kongo itafute kabisa maamuzi ambayo inaweza ikakamata kuhusu hayo. Wanasema kwamba wakati walifungulaka ile route nationale numero 5 kulianza kukua mashambulizi hapa na pale ya wanajeshi wa waasi wa AFC M23 saa za jioni, ambapo wanasema kwamba watu ambao wanatokaka kule mkoteza wazalendo AFC M23 inawaambiaka wawaambie ni wapi kabisa wazalendo wako wanajiinstale, watafanya mapatrui gani. Njo kupitia zile information AFC M23 inaanza kukua na nafanya mambo hizi na kuatake mara kwa mara. Video ndio hiyo, muifuate kabisa. Wakati wazalendo walikuwa wakitangaza hayo pale ni kwenye route nationale numero 5 mo plaine ya Ruzizi.
Jambo tena wa ndugu watazamaji, wa ndugu wasikilizaji, ni Yusufu Salum Celestin. Leo ni samedi le 4 avril ya 2026. Kama nakuya hapa niko route numero 5 Biriba, na kuya kuonesha ulimwengu mzima, serikali nzima, ya kwamba watu walipanaka malalamiko shida, na serikali ikasema ya kwamba bafungule njia iko wazi. Kama kisi mnaona tunasimama kutoka Kavunambo kwenda Runingu Uvira, kutoka Uvira kwenda Bukavu, njia iko wazi. Lakini tulijikuta piko tatizo moja ambayo ya njia kuwa wazi. Baada ya njia kuwa wazi, kesho teneze ni semene njia inakuwa wazi. Baada ya njia kuwa wazi, tulijikuta na tatizo moja. Tangu lendi mpaka leo samedi njia iko la kuwa wazi, lakini sasa tuko tunaenda patrouille de reconnaissance, tunajikuta adui anatushambulia. Na baada ya kushambuliwa na adui, tukafanya uchunguzi, tukakuta ya kwamba bataksi na bamotare bende bako latoka de l'autre côté ya Uvira, ya Runingu, ya Kasambura, banaenda kote ya adui. Adui yako la basimamisha kule, anabauliza koma tunajipositione. Na baada ya kujua koma tunajipositione, kienda patrouille de reconnaissance, après 30 minutes tunashambuliwa na adui. Après 10 minutes tunashambuliwa na adui. Tuko tunajiuliza eske tuko msesele fe ama atuko msesele fe. Na kama tuko msesele fe, dossier ya moto na gari kupita wala njia kuwa wazi ndio kumaanisha sesele fe, ubie dossier ya njia kuwa wazi ndio adui kutushambulia. Tuko tunashambuliwa na adui kila 17h 18h. Kila 17h 18h tuko tunashambuliwa na adui. Tukienda patrouille de reconnaissance tunashambuliwa. Tukienda patrouille de reconnaissance tunashambuliwa. Hatuko mbali na adui. Wana mtangazaji, unaweza waonesha hii mlima hapa. Hiyo mlima mnaona hapo ni mlima ya adui. Adui yako hapo kwa hiyo mlima. Ni kama vile deme. Kumaliza hapa kwetu hii mpando ile mnaona eko, ukienda pale nyuma na maliza mpando, adui yako pale na anachimba maandaki karibu na barabara. Sasa tuko tukienda patrouille de reconnaissance, adui anatupiga. Barabara kweli ilikuwa iko wazi kwa ajili ya faida ya raia na kwetu sisi sote, inaleta maendeleo, lakini tuko na madhara kwa sababu wakati njia inakuwa tena wazi hivi tulianza shambulio. Wakati njia kukua wazi hatakuwa shambuliwa mara kwa mara, kwa sababu adui kwa anajua kinachoendelea huku, au anajua kipindi tunaenda patrouille, na kwa anajua kipindi kiendelea twendi patrouille. Au swate malalamiko yetu kama bafunge njia amefike 15h njia kwa ishafunga. Swate baacha njia wazi, lakini a partir ya 15h tufunge njia kwa ajili tuko la shambuliwa kuanzia 15h 16h 17h tuko tunashambuliwa wakati tunaingia patrouille de reconnaissance. Malalamiko yetu tunaitumana kwa serikali, kwa gouvernement, swate njia ifungwe ama partir ya 14h 15h hakuna tena wa kuingia na wa kutoka. Mwanali jikuta ile 15h yako Runingu anabakilia ya Runingu, mwanali jikuta ile 15h yako Sange anabakilia Sange. Ndio ujumbe nilipenda kuambia. Na watu wanasema ya kwamba tuko tunanyanyasa raia, tunalomba kila mtu 5,000, tunalomba siku franga. Tuko hapa tuko kamba mbili. Kamba ya kwanza ni FDC Wazalendo, na kamba ya pili ni ya FARDC. Na tuko tunakontrole kila gari wa kuingia wa kutoka, wanatuonesha ni makarte. Baada ya hapo tunaacha watu wanapita. Raia yote pekee niko la kwa mgari ndio iko lajisikia uhuru kutoa wa 1000 francs, wa 2000, wa 3000, lakini atushurutishi mtu wala tufungi mtu eti jua kutoa pesa au utaenda Uvira, eti jua kutoa pesa au utaenda Bukavu. Ile ni bongo kabisa na ikanusha, kwa sababu kwa mtere tuko tunaonesha kwamba hakuna mtu mwenye tuko tunashurutisha kutoa pesa. Nadhani ya kwamba ile video umeifuata vizuri, umesikia maproblemu yenyewe wako nayo, na wanachokitaka ni serikali ya Kongo iamue kabisa kuhusu hayo ambayo wako nakutana nayo, na serikali ya Kongo kama itawajibu, na wanachokitaka ni FARDC kule ikamate na maamuzi kuhusu hayo, wajue la kufanya kuhusu hayo kabisa. Tunaendelea na taarifa zetu. Habari ambazo tumewaletea ni mingi ndugu zangu. Jioni ya leo tumewaletea habari mbichi kutoka kwenye ligne de front katika maeneo ya Kalehe, territoire ya Kalehe, mkiwemo eneo za Chambombo, Bishaka, Rutari, eneo ambazo wazalendo walizikamataka
c'était jeudi na kumbuka jeudi ya vendredi njo wazalendo walikamataka hizi eneo. Wazalendo wa MCDP ni wa General Mike njo wenyewe walikuwa kama operation kule wakipigana na wasi wa M23 sana. Jana mnakumbuka kwamba wanajeshi wa M23 nao kutokea katika maeneo ya Shanze walifanyaka atake alafu wakaatake wazalendo kwa ndia Chambombo, eneo za Bishaka na Rutari zinazopatikana mwile groupement ya Ziralo ili waweze kuzikamata tena eneo ambazo walikuwa wamezipoteza kutokana na mapigano ambayo wazalendo walikuwa wakiendesha. Baada ya mapigano makali ya siku ya jana, ilipofika saa za jioni ya jana vers 17h 18h, waasi wa M23 ama wanajeshi wa M23 tena waliweza kurekipere eneo ya Chambombo, Bishaka na eneo ya Rutari, zile eneo ambazo walikuwa wamezipoteza vendredi passé, jana dimanche. Nao waliweza tena kuzikamata baada ya mapigano makali yaliyodumu kwa masaa mengi. Ilikuwa mapigano ambayo ilianza saa 2 asubuhi siku ya jana. Mapigano yakakuwa makali. Nadhani kwamba waliozifuata habari zetu siku ya jana mnakumbuka kuhusu mapigano hayo makali ambayo yalikuwa yakiendeshwa na M23 katika maeneo hayo ya Chambombo, na kutokana na hayo mapigano feti ya pake haikuwa bega katika maeneo ya Shanze na Chambombo, eneo zinazokuwa karibu na hapo kwenye walikuwa wakipigania na Chambombo. Hayo njo kwenye mapigano yalikuwa yakiingia sana. Eneo za Bishaka na Rutari nazo zikakuwa atake na M23, na baada ya kupigana kwa masaa mengi pale, wazalendo walisukumwa wakajenguliwa kutoka mzile eneo, wakarudia nyuma wakaelekea tena mu position yao actuelle Muziralo, mwile groupement ya Ziralo kwenye walikuwa wakikaa kabla ya kuatakia M23 na kuinyang'anya maeneo ya Chambombo, Bishaka na Rutari. Donc wazalendo waliweza kuavanse wakakamata hizi eneo après 3 jours. Tena M23 nayo iliweza kuzikamata kule mteritoire ya Kalehe kabisa. Mnasikia kwamba hali ya kiusalama nayo haiko bien kutokana na mapigano makali ambayo yalikuwa yakiendelea kati ya pande mbili. Hali ni ya utulivu kule leo, hakuna mapigano ambayo yaliripotiwa kule. Wazalendo ambao walifukuzwa maeneo ya Chambombo na Bishaka na Rutari walirudia mapozisio yao mpaka leo hawajakuya tena kuwatakia M23, na M23 haijaendelea kuwashambulia wakutane mu mapozisio yao tofauti katika maeneo yanayopatikana karibu na pale. Nadhani ya kwamba tuko naendana 5 kwa 5 kabisa ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Zingine habari ambazo tumewaletea moja kwa moja, tutawapeleka katika maeneo ya Walikale kwenye wakaaji wanaendelea kurudia mu maeneo ya Mpeti na Walikale, wakaaji ambao walikuwa wamekimbia eneo hizo kutokana na kujiondoa kwa wasi wa M23 katika eneo hizo, ambapo wakati waliondokaka pale watu wengi walikuwa wamekimbia hizo eneo. Leo kabisa wako wanarudia muzile eneo wakitoka Kalembe, muzile eneo za Kalongi kule karibu na Masisi ndio kwenye wako natoka, kwa sababu pale Kalembe kulikuwa kambi ya wakimbizi na hicha kabisa ikawa aiendeki, vitu vikawa kabisa biko naendelea kukua difficile, maisha ya mwile ikawa kabisa ni hatari. Ndio wako naanza rejea maeneo ya Minjenje na Mpeti, wanakaribishwa na wazalendo pamoja na FARDC ambao walizikamataka zile eneo baada ya wasi hao kujiondoa katika eneo hizo, na wako na ambia na wengine ambao ni wakimbizi katika maeneo ya Kalembe kule kwenye M23 iko, wakiwa ni watu kutoka Mwalikale mgroupement ya Kisimba, waanze kurudia mzile eneo zote mkiwemo Buhaya, Pombi na Itea kwenye M23 kote ilitokaka, wote waanze kurudia, wasikue wakimbizi kule, wakati kwao kabisa hali ni ya kiusalama. Maisha iko naendelea polepole kwa wale ambao walibakiaka pale wakimbizi. Sasa depuis semaine passée wanaendelea kurudia wakiwa wingi ile kambi ya Kalembe. Wako natembea kwamba wakimbizi ambao wako kule ni wachache, kwa sababu wakaaji wengi ambao walikuwa wamekimbilia ile kambi wako naanza kurejea katika
zile eneo zao ambazo walikuwa wamezikimbia. Kuhusu mambo ya wakimbizi huko mu Kalemi mu vile ya Kalemi pale in province ya Tanganyika, juzi kulikuwaka reunion ya HCR pamoja na gouvernement ya Kongo na gouvernement ya Burundi. Walifanyaka kikao kwa masaa 4 kule Kalemi, ambapo walikuwa wakiongelea kuhusu processes ama namna ya kurejesha wakimbizi waliokimbilia katika nchi ya Burundi wakiwa wametoka katika maeneo ya Uvira, Fizi na zile eneo mingi zinazopatikana karibu na mpaka wa Uganda ama karibu na ile lake ya Tanganyika. Wakimbizi wengi walikimbiliaka Burundi kutokana na mapigano ambayo yaliripotiwaka katika maeneo ya Uvira mwezi wa kwanza wa mwaka huu. Yani kwamba mnakumbuka wakati AFC M23 ilipiganaka kuanzia maeneo ya Kamanyola, wakaanza kuavance wakafika ndani ya mji wa Uvira. Hizo siku njoo wakimbizi walikimbiliaka wengi katika nchi ya Burundi, wakiwa leo kabisa maisha yendeki bien. FARDC plutôt armée ya Kongo, serikali ya Kongo, donc gouvernement ya Kongo, gouvernement ya Burundi wakisaidiana na EAC wanapanga kwamba waanze kurejesha wale wakimbizi katika hali nzuri kabisa. Mnajua wakati Uvira ilitokaka ndani ya M23, kuna walio ondokaka muzile kambi wakaanza kurejea kukaza, donc wakasema acha turudi. Haikukwaka kusema ya kwamba FARDC ama serikali ya Kongo ndio yenye inawarudisha inaenda kubaleta, ama serikali ya Burundi ndio yenye inabaleta. Hapana, ilikuwaka kupenda wakasema okay, kama kwetu basi M23 ishatoka ndani, acha turudie kule. Wakaanza kurejea abo peke yabo bila kusema ni serikali ambayo inabaleta. Leo sasa ile reunion ambayo ilikuwaka kule, wanapenda warudishe bale wakimbizi munjia nzuri. Donc serikali ya Kongo, serikali ya Burundi na EAC waongee, waone cha kufanya, wakimbizi wote wawaletee limoja, wawarudishe maeneo zao. Donc na ile itakuwa deja na ni kuwasaidia kuko nyoko kule walikimbia kabila hata kitu chochote hawezi wakapata kama warudie bila kusaidiwa. Hao sasa ni magari za EAC ambazo zitafanyaka ile kazi ziwarudishe kwao. Watakapofika kule ni kupewa vitu vidogo vya kwanza, tena maisha waendelee na kuishi kama kawaida, waendelee kabisa na maisha ya kawaida. Bile vyote biko napangwa na gouvernement ya Kongo na gouvernement ya Burundi pamoja na EAC mwezi siku baada ya reunion ambayo walifanyaka Kalemi juzi, ili waanze kufanya ile mambo ya kurudisha wakimbizi. Ndugu zangu, merci beaucoup. Hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea jioni ya leo. Nawashukuru sana kwa kuwa mnaendelea kuzifuata habari zetu zote kwa wakati. Tunawaomba kuendelea kusubscribe, yani kujiabone, na muzisambaze hizi habari, muzipartage mu magrupu ya WhatsApp ziwafikie wengi, na muendelee kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp. Mujiunge nasi na grupu yetu ya WhatsApp, na pale habari zetu mtakuwa mkizipata 5 kwa 5. Merci beaucoup.